Sijui kama mnanitambua. Mnanitambua. Mmeona pale kwa mtandao ile maneno ya period. Ah, mnaona haya. Mnasikia haya. Basi wacha niulize wangapi sasa leo tuko kwa periods. Mimi leo niko na period yangu. Wangapi leo wako kwa period? Hebu nione. Ehe. Yaani huko na robo tunasema wangapi wananyesha. Sisi tunanyesha na we are proud, si ndio? Mimi nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu nilikuwa naambia waziri ala hata sasa, lakini nisiseme hata sasa ikifika mwisho mtu asiseme hauna legacy. Kwa sababu ile kitu amefanya hapa, hata akiwachie hiyo kazi sasa ya uwaziri hapo, si amefanya kitu kikubwa. Shule nayo amewapa, si ndio? Wasichana na nyinyi mmekuwa motivated, si ndio? Tena ni nini tunaita legacy? Si ndio hiyo legacy? Unasikia watu wakisema amefanya kitu waziri. Your legacy has already been cemented. The school imesimama imara. Tunaomba tu mbunge wetu hapa ajaribu kuongeza hiyo dining hall, ajaribu kuangalia hapa na pale ndio tuweze kufika kwa ile kiwango ya national school. Leo sitaki kusema mengi, lakini nataka kuwaambia kuwa kila mtu ambaye ako hapa kwa hii kiwanja, wanaume, wasichana, yani kama kuna mtu wako moyo, uko na uhai, umesimama hapa, umefika hapa kwa sababu ya periods, kwa sababu ya menstruation. Mnanisikia? Kwa sababu kama kungekuwa na menstruation, hakuna yule angezaliwa hapa. Sijui kama mnanipata? Ama nawaambia uongo? Walimu wa biology mko hapa? Si mnajua kama hakuna menstruation basi watu hawezi pata watoto? Basi hiyo ni kipawa ambacho umepewa na Mungu ya kuzalisha, si ndio? Na nataka kusema leo tukifika hapa na waziri tumeleta zile sodo. Nasikia kwa Kiswahili mnaziita sodo. Tumeleta sanitary towels na waweze kukaa shuleni. Usidanganywe na mtu atie kunjo kidogo. Tufanye hivi na vile ndio nikupatie sanitary towels. Unamkataza, unamwambia sisi tunapata hizo vitu pale shuleni. Si ndivyo? Si ni hivyo? Haya basi wacha nimalize hapo. Tutaonana nyuma ya tent, zile tunagawa hizo sanitary towels zetu.